Leo hii mafunzo ya Zanzibar wanacheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ya kwanza kwa kila mmoja, lakini ni mechi ya robo fainali ya Kombe la Muungano ambapo mshindi atakwenda moja kwa moja katika hatua ya nusu fainali. Sasa mafunzo wanashiriki katika ligi kuu ya Zanzibar wakiwa katika nafasi ya 12 kati ya timu 16 kwenye ligi kuu ya Zanzibar. Mwenendo wao hauridhishi sana. Wanacheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mwenendo wao uko vizuri, wakishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza mechi 19. Simba wapo katika nafasi ya pili, wana pointi 42. Lakini mafunzo wao wapo nafasi ya 12 wakiwa na pointi 27. Ndio. Na hiyo ni baada ya kucheza mechi 22. Ndio. Bado mechi 8 ili kukamilisha mechi za ligi kuu ya Zanzibar ambazo ni 30 kwa kuwa kuna timu 16, lakini kwenye mechi hizi 22 wana pointi 27. Lakini sio hayo tu, kwenye mabao mafunzo unaona kabisa kwamba wao ni miongoni mwa timu ambazo zinafunga mabao mengi kuliko inayoruhusu, na hivyo wana goal difference ya chanya. Lakini iko vipi? Wamefunga mabao 21, wameruhusu mabao 20. Goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni bao moja. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema mafunzo hawako katika mwenendo mzuri, kwa sababu kati ya timu 16 wako nafasi ya 12, lakini kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kati ya timu 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba ni ya pili ikiwa ina pointi nilizotoka kuzieleza, pointi 42, na kwenye mabao Simba wamefunga 32, wameruhusu mabao 7. Simba ndio timu ya pili kwa kufunga mabao mengi baada ya Yanga ya mabao 44. Vinara wateneza wajadi wao wanafuatia wakiwa na idadi hii ya mabao 32. Hakuna timu nyingine inayofuatia baada ya Yanga. Lakini kwenye kuruhusu mabao Simba ni timu inayoashiria kwamba kwenye ukuta mgumu ni timu ya tatu, kwa sababu Yanga wameruhusu mabao 3, Azam wameruhusu mabao 5, Simba wameruhusu mabao 7. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ina ukuta imara kwa mujibu wa kile kinachoonekana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kila timu kucheza mechi 19. Simba ni timu tishio katika kufunga kutokana na kile kinachoonekana kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa mafunzo mambo sio mazuri sana. Wanafunga kwa idadi ya mabao isiyofikia hata idadi ya mechi, lakini wanaruhusu mabao kwa tofauti ya bao moja tu kutokana na wanavyofunga. Matokeo yake ni dhahiri kwamba kwenye makaratasi mafunzo ni timu ya pili kulinganisha na Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba matarajio ni kuona kocha Steve Barker na kikosi chake wakimiliki zaidi mpira, wakifika zaidi eneo la mafunzo na kufanya majaribio mengi, huku mafunzo wakitarajiwa kuwa wanazuia zaidi na kushambulia kwa kujibu. Ndicho ambacho kinaonekana kwenye makaratasi. Lakini juu ya nini kitatokea, sio muda mrefu sana tutashuhudia kwenye uwanja wa New Amani Complex pale visiwani Zanzibar, kuona mipango ya mabenchi ya ufundi kwa timu zote mbili. Lakini mafunzo yanapaswa kuwa na ya ziada katika kuuendea mchezo huu, kwa sababu Simba sio tu kwamba kwenye mfumo wa kiuchezaji, mara nyingi Simba wakitumia mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi 4, viungo wale ukabaji 3, ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mafunzo au matarajio ni kwamba watakuwa na basic formation ile ya baada ya golikipa kuwa na walinzi 4, viungo 4, washambuliaji 2, lakini wakizuia zaidi kana kwamba watacheza baada ya golikipa kuwa na walinzi 5, viungo 4, mshambuliaji mmoja, ama vyovyote vile. Lakini kimsingi kwa mfumo wote tukaonekana kwa mafunzo kwenye kucheza, matarajio ni kuona wakizuia zaidi, maana hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha wanapunguza idadi ya mabao, ya kuhakikisha wananufaika na tabia ya timu zinazomiliki zaidi mchezo, kwamba hata walinzi wake wakati wawe karibu na eneo la kati ya mstari wa uwanja ili fursa ipatikane ya mashambulizi ya kujibu na kumfikia golikipa wao, kwa sababu vinginevyo itakuwa ni kujiweka katika wakati mgumu endapo atajaribu kupishana na Simba, kwa sababu wakifanya hivyo wanaweza kaingia kwenye mfumo na kujikuta wakidhurika kwa kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya mabao. Hakika inahitajika tahadhari, mafunzo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mtihani wenyewe mwingine ni kwamba Simba hata kama mfumo wa kitimu unaweza kawa umekwama kiasi fulani kutokana na labda mafunzo atazuia sana, lakini pia mafunzo atalazimika kufanya ziada katika kukabiliana
na ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba, na hasa kwenye eneo la kushambulia ambapo Simba kutoka katikati ya mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani wamekuwa tishio sana. Katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano, kati ya timu zote 16, timu inayoongoza kufanya mashambulizi mengi kuliko timu zote ni Simba. Ndio, ingawa tunaiona pale iko ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ingawa ni ya pili kwenye kufunga mabao, lakini kwenye kucreate chances, kutengeneza nafasi na kufanya majaribio ya kufunga, Simba the best, ndio namba moja mpaka sasa. Kwa mfano, imeshapiga mashuti imeshapiga mashuti 198. Halafu kwenye mashuti hayo Simba imefunga mabao 32. Lakini ni dhahiri kwamba mafunzo watalazimika kuhakikisha kwamba Simba hawafanyi hayo mashambulizi mengi, wanayabsorb, wanayameza katika eneo lao kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, ili kupunguza madhara na hatimaye kujiongezea nasibu ya kushinda mchezo huu na kwenda nusu finali. Ndio, hili tunalisisitiza sana kutokana na kile ambacho tunakiona kwenye makaratasi. Maana uwanjani inategemea mipango ya kila timu, inategemea wachezaji watakopata nafasi ya kucheza mechi hii watatekeleza vipi mipango kazi ya mabenchi ya ufundi. Sasa udhaifu unaojionyesha hapa kwa Simba ni kwamba kufunga kwa mabao 32 baada ya kufanya jitihada ya kupiga mashuti 198, ukizidisha kwa 100 unapata goal conversion rate ambayo hapo utaona ni around 16%. Si haba, lakini wakiongeza uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, Simba watakuwa deadly zaidi, watakuwa tishio zaidi katika mchezo dhidi ya Mafunzo. Watani zao wa jadi Yanga wameanza vyema kwa kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya timu nyingine ya ligi kuu ya Zanzibar, Mwembe Makumbi. Sasa Simba wana kila sababu ya kujibu mapigo kutokana na kile ambacho watani zao wa jadi Yanga wamekifanya, lakini pili, kuona kwamba wanapiga hatua kutoka robo finali ambao ni mchezo wa kwanza kikanuni kwa michuano ya Kombe la Muungano kwenda nusu finali na hatimaye kujaribu kulitoa taji hili ambalo msimu uliopita watani zao wa jadi Yanga walilibeba kama walivyofanya katika Kombe la Shirikisho la benki ya CRDB na ligi kuu Tanzania bara. Lakini mchezo huu ni muhimu pia Simba kwa maandalizi pindi mechi za ligi kuu Tanzania bara zitakaporejea. Simba wanatarajiwa kucheza dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Sasa kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, basi bila shaka mechi dhidi ya Mafunzo ni mechi ambayo kocha Steve Barker anaweza kaitumia kuboresha baadhi ya maeneo ya kiufundi ambayo anaona ni sehemu ya maandalizi kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, lakini pia baadhi ya wachezaji kupata nafasi ya kucheza na kumwonyesha kocha Steve Barker kwamba anaweza akawapanga pasi na shika yoyote katika mechi za ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine. Mechi hii dhidi ya Mafunzo ina mambo mengi ambayo bila shaka yatakuwa ya kuvutia, na hasa uwanja ambako mpira ndipo utakapoenda kuchezwa, kwamba Mafunzo kwenye makaratasi wanaonekana ni underdog. Wanajipanga vipi kucheza dhidi ya mnyama Simba na hatimaye kuwapa furaha mashabiki wao pale visiwani Zanzibar pindi watakapokuwa uwanjani kwenye uwanja New Amani Complex. Lakini Simba wana mashabiki wengi Zanzibar. Simba watahitaji kuwa na hali chanya kichwani kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo watahitaji sana kwenda kufanya vizuri, kwa sababu mechi 7 zilizopita wamefungwa 6, wametoa suluhu mechi iliyopita dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, kwa maana kwenye dabi za Kariakoo. Sasa kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, maandalizi mazuri ni pamoja na kuhakikisha kila kilicho mbele yao ikiwamo mechi hii dhidi ya Mafunzo wanafanya vizuri. Je, kocha Steve Barker ataanzisha vipi kikosi? Maana nyota wote anao kikosini, ana uwezo wa kuwatumia pale visiwani Zanzibar. Unazungumzia Libasege katika mfumo wa baada ya golikipa, kwa walinzi wanne, viungo wale ukabaji watatu, ushambuliaji na mshambuliaji mmoja kinara. Huyu kinara mmoja unaweza ukaona kuna Baraka Mwangosi, kuna Selemani Mwalimu Gomez. Lakini katika viungo watatu ushambuliaji ndipo anapopatikana Libasege, anapatikana Anise Ura, wanapatikana Cletus Chota Chama, Ino Jospin Loemba, Morris Abraham na nyota wengine kadhaa ndani ya kosti cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Pale kati Alassane Maudo Kante, Yusuf Kagoma, Charles Semfuko, baadhi tu ya nyota wengi walionao Simba ambao bila shaka kocha Steve Barker atataka kuona wanatekeleza vipi mipango yake. Lakini pamoja na faida kubwa za kwenye makaratasi tunaona walizonazo Wekundu wa Msimbazi Simba, Mafunzo faida kubwa mojawapo walionao ni kwamba mechi za Simba katika ligi kuu Tanzania bara pengine zimekuwa zikifuatiliwa zaidi, na wao wanaweza wakawa na taarifa za kutosha juu ya Simba inavyocheza,
wachezaji wake, tabia yao katika kucheza dakika zote 90 za mchezo. Zanzibar pia inaonyeshwa mubashara, lakini kuna uwezekano kwamba benchi la ufundi la Simba wasio na taarifa ya kutosha sana kuhusiana na tabia za mchezaji mmoja mmoja wa mafunzo, lakini pia namna wanavyoendea mchezo pindi wanapokutana na timu kubwa yenye hadhi kama ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaweza ikawa inatoa faida kiasi fulani kwa mafunzo, kwamba wao wanamjua golikipa Mamadou Tanja Jibo wekundu wa Msimbazi Simba, uwezo wake na changamoto zake, kama ilivyo kwa walinzi wao wakati wa Simba. Ismail Olivier Toure, Tomzia Rushain Derog, mabeki wa pembeni Nixon Kibabage, David Kameta Duchu, Shomari Kapombe, Anthony Mligo, lakini eneo la kiungo na ushambuliaji, kiasi ya kwamba kuna uwezekano kwa kuwa na taarifa nyingi zaidi za Simba na wachezaji wake ambao wao mechi zao ziko exposed sana, zinafuatiliwa sana, yaweze kawa mafunzo inawapa kafaida kidogo kulinganisha na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye benchi la ufundi ambao pengine wasio na taarifa za kutosha kuhusiana na wachezaji moja mmoja wa mafunzo. Hii inaweza kawa faida wakaitumia kuambulia chochote katika mchezo huu ambao lazima mshindi apatikane ili kupata atakayekwenda katika hatua ya nusu finali. Itakuwa vipi? Dakika 90 zitazungumza. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.